msije. No, ya iki jangu. Shopping. Hey, chale, januari. Ya, isku tatu hii. Isku tatu. Ama, heza kula mpaka Fridays. Iko sahi mpaka Friday. Unga lazima nikuwe naya. Unga kwa inge. Unga. Januari napambana naya mbaya sana. Unga ya wiki. Mungu baba. Guys. Itapika uji. Itashida. Lakini. Wanaume hezi kosa kitu kwa mfuko. Wallet. Pesa baba. ATM. Lakini saving baba. Wanaume ni kujipanga. Wanaume ni savings. Mwanaume ni savings, angalia. Hiya Monday, Friday, Saturday. Ehe, wiki mzima. Mwanaume ni kujipanga. Januari iko sawa baba.